hivi amekubali. Iwapo atakubali, utamani utawa manager wakiwa wote wawili kwa nyumba moja, kitanda ni moja na e sitting room, utawa manager, nataka nijue. Bro, mimi ni mwanaume. Na hapa hatujaumbwa tukaa hapa kimaisha. Na venye umesikia nilikuambia kuna kwamba nyumba yenye iko kule Ruiru iko chini yangu saizi. Unanipata? Kwa hivyo iko chini yangu, mimi ndio naisimamia kiufupi. Na kama nasimamia nyumba right. Asante sana. Ala, na ikiwa ni siri moja iliyo maridadi tena zaidi, basi dugu brother wapenzi, what ajamaji, utafanya fiti kabisa ukiweza kusubscribe kwa Q-boy. Q-boy mazuri jaja. Uvu. Q-boy mazuri kama kawasho ni danga danga mtani. Nimepiga mbizi, nimezama, nipo kwa Esther. Na mtazamaji, nataka uandamane na misako kubako, tupate kujua manake, nataka nipate Tayson na mke wake, ni kipi kinaendelea kwa sababu, nataka kujua tu, kufuata na kupata kujua, yani ni kipi kinajiri. So andamana na misako kubako, tupate kujua inakwaje. Tayson vipi? Popo, brother. Yes. Yeah. Umeamkaje bro? Nimeamka salama. Yes. Yeah. Na mama Karo kwaje? Niko poa, niko salama kabisa. Niko salama kabisa. Na. Karo sasa? Mambo? Uko poa? Aya, so bro mimi pengine niulize, nimeingia sijapata Christine, Christine Esther, najua unasema anaitwa Christine Esther, lakini yenye inachulikana ni Esther. Esther, yeah. Na Esther mwenyewe yuko sasa hivi? Esther ameenda clinic. Ati ameenda clinic? Ameenda clinic kuangaliwa, yani hiyo mimba ya ujauzito yenye ako naye. Mbona huku mpeleka bro na unadai umempenda? Alikuwa nampeleka kwani mimba ni yake? Mimba si yake, kwa hivyo anajipeleka ni familia moja mwenyewe. Ilifaa nimpeleke, lakini sasa tukakosa kutokuelewana, sasa ikabidi tu nimwachilie aende. Lakini ilifaa nimpeleke kwa sababu sasa hii ni familia moja. Hapo ndipo ilianzia. Wacha nikuulize sasa, uwezi penda kama nyinyi mmeolewa nyinyi wote kwa hii boma, uwezi penda apeleke mwenzako nini clinic? Mimba si yake, na mimi sitakaa hapa nivumilie kuonyeshwa madhara ndogo ndogo, na nimekuja tukae hapa na amani na Esther. Ni hizo mimba zake, ajipeleke clinic mwenyewe. Mimba si ya Tayson. What? Mimba si ya Tayson. Usiongee hivyo. Kama sasa hivi mko pamoja, lazima muelewane. Shida ikipata mwenzako, lazima umsaidie. Mimba si yako. Sawa, sijakataa, ila lazima tumsaidie kwa sababu yako kwa mikono yetu. Okay, wewe unajua mimba ni ya nani? Wewe wakati unasema mimba si ya Tayson, unajua mimba ya Esther kwa nani ni ya nani, na wanaishi wawili, mimba ni ya nani? Maybe ni huyo mlimuita Alex huyo. Sijui ni ya nani, lakini mimba si ya Tayson. Sasa wewe uwezi sikia vizuri wakitembea pamoja akimpeleka akimpeleka? Hapana, si vizuri. Hiyo ni madharau. Hiyo ni madharau. Wevu za hiyo isaidii. Alafu ujue hapa kwenye huko ni kwa Esther. Sasa unakaa kwa wenyewe na utaki unajua unanishangaza sana. Unajua hapo kwa wenyewe? Sikatai, lakini heshima idumu. Ajipeleke na hizo mimba zake clinic peke yake. Na sasa wacha ni kuulize Karo. Jue ni mtu mzima, wewe ni mama ya watoto wawili. Na naongea hivi nikiwa mbele ya bwana yako. Wewe kwa nini uliamua, umeamua like mkuje ukae tu kwa Esther na si uko Saudi Arabia kwenye mkoa mnaka? Ni nini kinakuvutia zaidi kile kinaona unaweza kaa hapa? Unajua huku saa hivi nilisikia si kwa Esther, ni kwa Tayson bwana yangu. Kwa hivyo mimi niko kwa bwana yangu. Nani alikuwa ulisikia? Venye iko, venye mambo iko, si alisema ndiye mwenye boma. So mimi niko kwa bwana yangu. Na sitavumilia kuonyesha hiyo madharau yenyewe, nataka kuanzia kunyesha pa kidogo kidogo. Sikatai tuheshimiane na tukae na amani, lakini madharau nimekataa, niko kwa bwana wangu. Na pingine Tayson, wewe nikuulize. Yeah. Wewe wakati unasema hujapeleka Esther clinic, do you think wewe kitu sahihi umeamua kufanya mpaka umeamua kukaribisha familia yako na watoto wako, na wewe hauna mtoto na hujazaa mtoto na Esther? Hii ni picha gani unaonyesha kwako? Una hii picha inakujaje? Do you think hata watu wanasikia like vizuri? Sisemi natetea Esther, lakini in the other way, mbona unaamua kudhulumu Esther kiwango hiki? Si lazima uzae na mtu ndio ukae na yeye. Unanipata? Hata kabla hujaoa ama mwanzo ukioa utakuwa hujapeana mimba, lakini unakaa na yeye. Mimba ni ya Alex Katai, lakini tunapendana, unanipata? Nampenda huyo Esther, nikakaa na yeye. Mwishowe huyu amekuja amekatalia hapa. Huyu mke wangu, unanipata? Amekuja amekatalia hapa. Mimi siwezi wafukuza ama atiniache Esther saizi, na venye unaona hali yenye akomo hayuko sawa. Na nilikubali kukaa na yeye kwa shida na raha.
mke wangu pia nilikuwa nimemwahidi nitakaa na yeye kwa shida na raha. Kwa hivyo amekuja, waje tusaidiane shida na raha. Shida ikitokea sawa, isipotokea pia sawa. Na si kukataa kupeleka Esther. Niliona tena kifumbi kinaanza asubuhi baina yangu mke na naona wanaanza furuku pale. Na unaelewa hali yenye Esther akomo, alafu majirani wakaanza kuingilia, "Oh, si vizuri kama ni hivyo." Sasa nikaona kuliko iendelee hivyo, waje nikae tu. Mwenyewe huenda angalia anataka kukaa na mume wake, jua amemmisi kwa hiyo wiki kadha imepita. So nimekubali, na Esther pia akaelewa, licha alienda na mdomo lakini akaelewa ameenda hospitali. Yeah. Na sasa hey, wacha nikuulize madam. Wewe mama Karo, wewe wakati uko hapa nataka nijue wewe mwenyewe ukikapa unakaa na amani ama unahisi hauna amani? Najaribu lakini hiyo mdomo ya Esther hapana. Hanipei amani, lakini nitafanya nini? Ning'ang'ane nipiganie bwanangu. Na sasa unajua yeye akona right ya kupiga mdomo juu hapa ni kwake. Na wewe ni kama tu yani amekuazima makao. Na wewe yani unajua sasa yeye nimekwambia niko kwa bwana yangu. Niko kwa bwana yangu Tayson, baba ya watoto wetu wawili. Kwa hivyo najaribu tu, lakini mdomo ya Esther hapana, hiyo ndio inanikosesha amani kabisa. Na Tayson, wewe uone kama wanawake siku moja kama umetoka umeenda nje huku nje. Uone kama wanawake wanaweza kuja wamepigana wameuana hapa ama mwingine akipiga chakula yake mwingine sumu. Hao watu wakikuja kuelewana watakuja kukaa vizuri tu. Mwenye ako na wivu Mungu yupo tu. Mimi naomba tu Mungu akuje awaunganishe wapendane. Na mambo na sumu sidhani kama mke wangu mwenye amenizalia watoto anaweza fanya vile. Na what pata? If Esther mwenye afikiria mapepo imuingie kutaka kuua huyu amweke sumu. Esther najua mimba pia inachangia kuwa na hiyo kisirani. Lakini nikimuongelesha vizuri tu atanielewa. Licha mke wangu pia inafaa nipe time wakati naongea na Esther asiwe ananifokea. Unaona? Saizi ndio venye wamesema ako kwa Esther. Unaona? Yeye anadai ako kwa mume wake. Sawa, sikatai. Lakini unajua lazima tu amheshimu huyo Esther. Unanipata? Sasa heshima ikiwa Esther atakuja kufanya vile. Na nikiongea na shida ni wanaongea, lakini ile nje wanaongea ni kunisha dimi dharau. Na sitavumilia kunisha dharau na niko kwa nyumba ya bwana wangu. Kwa hivyo dimi nijitete na nitetee watoto wangu. Okay, nina swali lingine critical kidogo hapa. Bro, mimi nataka nijue kwa hii nyumba mnakaa aje? Hivi ndio nataka nijue. Kwa hii nyumba venye naona nyumba ni kubwa, si ndoko vile. Naona? Ni kuelewana bro, ingalau sasa hiyo ni mambo na petrum. Haziwezi ifunua, unanipata? Lakini tunashukuru Mungu siku kadhaa sinasonga, kumaanisha hakuna kibaya. Unaona? Kibaya tu ni ile marumbano tu, unaona? Lakini upande wa kulala na kadhalika, mimi nimeset mambo yako fresh na sasa ngoja. Simamia hapo kwanza. Hapo ndio nataka nijue. Juu nyumba najua ni one bedroom. Yeah. No, yes, one bedroom. Do you think na ina kitanda kimoja? Mimi niliingia huko wakati tulienda kunini Alex. Nataka nijue mnalala aje. Wewe unalala na Esther huko bedroom ama unalala na mama ya watoto wako huko sitting room? Ama hiyo nataka nijue mmejipanga aje hapa ndani. Ndio maana nikakwambia mambo na bedroom kuingilia hiyo. Nitakuwa yani kuongea nitakuwa natendea hawa wanawake si haki. Unanipata? Mambo na bedroom hiyo niachie, iko fresh. Ila tunapiga story. Unaona? Napiga story. Wacha kuruka swali yangu. Unalala huku na mama watoto ama nataka nijue wewe jana, mfano sasa jana ulala na nani? Ulala na Esther au ulala na huyu mwanamke? Ulala na huyu mwanamke wako? Kwa sababu Esther ako na makasiriko kidogo na venye nimekuambia mimba inachangia. Kwa hivyo hadi kukaa na yeye sana haiwezekani vile. Unaona? Sasa kwa hiyo hasira pia anasababisha huyu afurahi kukaa na mume wake. Kwa sababu wakati ananiambia kaa na mume wako na bwana na bibi yako usinisongee, unaona? Pia mimi hata hivyo nimemisi mke wangu, napata freedom ya kukaa karibu yake. Nikidhani mtu mzima ameelewa na maanisha nini. Kwa hivyo wakati Esther ananisusa mke wangu ananikaribisha. Unaona? Kukiumana pale ndio najaribu kupoesha. Kwa hivyo mambo mengi tusiingilie, waje ibaki siri kama. Acha niulize mama. Mama Karo, mimi nina jambo lile nataka nifahamu. Pia kuna jambo lile mafani wanataka wafahamu ama watazamaji wanataka wajue more about you. Wewe mwenyewe venye tangia uingie hapa, so far hii ni siku ya tatu. Ulikuja siku ya kwanza na ukaenda, sasa hii ni siku ya pili uko hapa, si ni kweli? Naam. Wewe kipindi
Tayson anatoka kwenda pale kwa bedroom kulala huko mpaka asubuhi. Wewe unahisi aje? Wewe unahisi aje? Kama bibi ya Tayson unahisi aje? Mimi hapo ni sisiki vizuri sana nikiimagine bwanangu ako huko na huyo Esther. Wakicheka huko na. Naam, nikiwasikia na watoto bado wako hapa. Lakini sasa nitafanya nini? Nivumilie. Na vile tu amesema Esther kuna vinye hataki mambo yetu sana, kuna vinye anajitenga. Kwa hivyo utapata ni kidogo tu na hiyo story inaisha. Sasa bro, acha nikuulize. Iwapo kama Esther atakubali, iwapo kama Esther atakubali, like sasa mkae nyinyi wote. Mfano tu hii ni swali nauliza. Sijasema mimi maybe amekubali ama iwapo atakubali. Utamani utawamanejaje wakiwa wote wawili kwa nyumba moja, kitanda ni moja na hii sitting room? Utawamanejaje? Nataka nijue. Bro, mimi ni mwanaume. Na hapa hatujaombwa tukaa hapa kimaisha. Na venye umesikia nilikuambia kuna kwamba nyumba yenye iko kule Ruiru iko chini yangu saizi. Unanipata? Kwa hivyo iko chini yangu, mimi ndio naisimamia. Kifupi. Na kama nasimamia nyumba, nasimamia na hao wanawake wote wawili wakiwa watoto ndani na ile mimba. Unanipata? Kwa hivyo niko kwa mpango ya ni madirisha tu ilikuwa imepaki. Unaona? Na furniture kidogo kuongezea tu ndani na kadhalika. So, niko kwa hiyo mpango ya kuweka. Nikidhani ni mwezi tu nalipa rent hapa. Unaona? Mwezi ujao, mwezi wa kwanza kuendelea, tuseme mwezi wa kwanza kuendelea, nitakuwa nimehamia pale. Kama Mungu atasaidia. Umeruka kando na Ruiru, unaruka story yangu bro. Ninauliza tena, wacha nirudi pale pale. Nimekwambia iwapo Esther atakubali sasa mkae kama ukae wewe na wake, na wao wawili. Do you mean utakuwa na wasava aja wanawake? Sababu hii nyumba ina kitanda kimoja. Na huyu mwanamke tuseme mfano tu sasa hizi ana joto kama kawaida. Vipi unaelewa tu bro? Mambo yani mambo ya mapenzi. Esther anakuhitaji, anakuhitaji. Utajigawa aje? I want to know. Na ni nyumba moja. Ama kila mtu ana zamu yake. Okay, sawa, hapo uko sawa. Hii ni chimbo langu na hawa mimi ndio nawasimamia. Nitakaa chini niongee na kila mmoja. Unanipata? Wakishaelewana, si watakuwa wameelewana? Wakishaelewana ni wakalishi wote pamoja. Unanipata? Niwaambie mimi ni mwanaume. Najiamini kuwahudumia sawa, lakini itabidi mnipe samu yani. Venye umeongea, nitakuwa nawapa samu. Leo ni samu yake, leo ni samu ya huyu. Kwa hivyo hakuna wivu itatokea na nitajaribu kuonyesha furaha, unaona, kwa hao wote. Natumai watakaa vizuri tu. Na si hapa, mimi nashukuru, naomba Mungu tutatoka hapa. Tukitoka hapa tuende kwa hiyo nyumba kubwa, nikidhani kila mtu atakuwa na bedroom yake. Kwa hivyo nikienda huku hakuna manunuzi. Okay, ni sawa. Bro, wewe unahisi aje wakati ukisema unataja nyumba yako? Hiyo nyumba hata shilingi yako hata moja haijatumika hapo. Esa ameng'ang'ana na hiyo nini yake. Despite amekuwa na kiburi mpaka pasta amemuondokea, hata mimi Dawson wewe nimejitenga. Sikuwa nataka hata mtu acheze na huyu msichana, lakini kwa sababu tu ya ule utu niko nao, mimi nataka tu nikuulize, kwa nini unaamua kuita ni nyumba yako wakati hata shilingi yako hata moja haijatumika pale? Waje nikwambie kitu kimoja. Mimi kuita nyumba ni yangu kwa sababu niko na mwanamke mwenye alikuwa anaridhi hiyo nyumba. Unanipata? Lakini kwa sababu ya mapenzi, mapenzi bwana ni kipofu, na mapenzi inaweza sababisha ufanye kitu chenye utakuja kurecreate baadaye. Kwa hivyo uweze ukajua mimi na Esther tulikuwa tumepanga nini ndio baadaye nianze kujiita nyumba ni yangu. Unanipata? Hiyo ni siri yetu. Unanipata? Kwa hivyo kwa sababu naita nyumba ni yangu, mimi ndio saizi mrithi wa hiyo nyumba. Unanipata? Hiyo ni siri yangu na Esther. Ndio huenda anawaficha ficha vitu fulani fulani, lakini mimi niko na uhakika. Plot, nyumba, mimi ndio nasimamia. Na we tangu mama Karo aingie hapa, Esther, nataka kujua Esther amekwambia ni ama reaction zake zimekuwa gani? Unaona ni kama atakubali ama atakataa kabisa atoke hapa na watoto? Juu nilisikia pale mwanzo pale mbeleni alisema hata lea watoto wakati na mtoto mwingine hataweza kulea hao watoto wote. Yes. Nikidhani hawa watoto venye umeona ni wakubwa, na pati mzuri na shukuru Mungu mama yao amekuja, na pati mzuri na shukuru Mungu pia mimi mwenyewe nina nguvu ya kutafuta. Unanipata? Esther atalea watoto. Unanipata? Hawezi lea watoto. Na venye unasema atakubali, hawezi kataa kwa sababu mimi ndio kichwa, tuseme kichwa. Nikisema ni hivi ni hivi. Unanipata? Lakini si alikuwa amekataa? Jana tumekuwa hapa na alikuwa amekataa hiyo story, akasema ya haiwezekani. Unajua ukiwa na hasira tukiongeza na ile nini ya uchauzito wake, pia lazima ingempa kiburi. Hata kama ni wewe lazima ungekataa. Lakini kwa saizi mambo venye inaendaenda, naona huo mkali unapungua. Kwa hivyo kila kitu itakuwa fresh, na hata pia utakuja kufurahi.
Hata huyo pastor natumai utakuja kumleta atuombe, atuunganishe pamoja. Bro, pastor, unajua pastor hizi fanya kitu kama hiyo. Because, what I know, pastor alishaondokea hayo mambo kabisa. Na kama atafanya, mimi sijui siko kwa akili yake. Nataka nikuulize swali lingine. Je, hii mimba ya Alex, mimba yenye Esther akonayo ni ya Alex. Ukweli uongo? Hapo ni ukweli. Nataka nijue, uko tayari kuwa mlezi wa hiyo mimba? Uko tayari kuwa baba wa baba huyo mtoto? Ya, mimi niko tayari. Lija si mtoto wangu wa damu. Lakini uzuri tunaomba Mungu tushajua baba yake ni nani. Baba yake yupo hai. Awe mwenyewe unamjua. Mimi siwezi katalia mimba bwana. Na hata ingekuwa yangu mimi singekana tamu. Unanipata sasa? Kwa hivyo mimi talea. Na what if Alex akisema hataki mtoto damu yake ilelewe kwa mikono yako? Yes. Unajua mtoto ni baraka. Na wasoe wanasema ukipenda poka unapenda na ua. Sio. Kwa hivyo mimi wakati nimependa mama yake inabidi nipende na mtoto hata kama atakuja kukua okay nisiite hiyo jina lakini kama atakuja kukua msaliwa mtoto msaliwa venye anakataa lakini mimi najua baba yupo na kama atakataa mimi itabidi nichitwike huo mziko na niko tayari kubeba mziko. Okay, mama Karo amenyamaza sana. Nataka nijue wewe huyu mtoto akishazaliwa huyu mtoto mwenye Esther amebeba kwa tumbo ni mtoto wa Alex akishazaliwa uko razi kumchukua kama mtoto wako ama pia wewe utakuwa unapuzulia mbali. Mimi venye naelewa huyu mtoto ana shida yoyote. Na hakuna mali atuwezi mwekelea blame yoyote. Kwa hivyo mtoto wake ukuja mimi niko tayari kumlea juu hadi mimi ni mama. Niko na watoto wawili watoto wangu na siwezi nikafurahia wakati mtu mwingine anaonyesha watoto wangu madharau. Kwa hivyo niko tayari kumsaidia kumlea huyu mtoto. Na si kwamba maybe mnakuwa wazuri hivi ndio mpate kunyakua mali ya Esther. Ama inakuwaje kwa sababu ukipata mama wa kambo kukulea tu mtoto akue kwa madhili mema ama kulea mtoto wa mwenzake inakuwa ni vigumu sana. Inakuwaje umekuwa tu mwepesi wa kuitikia haraka ukasema yeye akikuja nitalea wakati hata wako wenyewe naona kuna changamoto wako wenyewe mlichukua mtu mmoja mmemsukuma ushago mkamtupa ushago huyu mtoto kijana mkubwa mmekuwa naye mkamtupa ushago. Kwa nini mkae na huyo watoto wenu wote mwachukua watoto wenu mkae nao mkamua kuwe kutuma mmoja ushago kwa nini why? Alafu hapo unasema wewe akikuja mtamlea vizuri. Unajua hapo kupeleka mtoto ushago ilikuja niliona vurugu zinaongezeka. Kwa hivyo nikaona si vizuri mtoto ashuhudie hizi haya mambo. Ndio maana tukamchukua kwanza tumpeleke ushago tusuluhishe mambo yetu. Hadi kama ijashughulikiwa kabisa lakini mimi venye tu nimekuambia mtoto nitamsaidia kumlea. Not if Esther katai kabisa simame na miguu miwili hawataki hapa na hawataki. Venya mesema hawataki. Azidishe msimamo wake hawataki kabisa. Kuna mali mtaenda? Ndugu yangu, hatuwezi kosa pahali pa kwenda na hakuna venye mwanamke anaweza nifukuza mimi kwa nyumba. Kwa sababu kama ni hii nyumba ni ya landlord, si yetu. Nanipata? Nyumba yenye nadai ni yetu iko kule Ruiru. Yangu na Esther. Na mimi sahini ndio kichwa. Sawa mke wangu ni kuongea tunaongea. Okay, ni yetu sasa na mke wangu na Esther, yani familia nzima, hiyo nyumba ya Ruiru ni yetu. Na hapa mimi ndio nalipa rent. Hakuna venye Esther anaweza nitoa. Unanipata? Na kama atakuja kutoka aende uende arendishe nyumba nyingine ama aseme oh sijui nini, vinya atafikiria, hiyo ni hiari yake. Nikijaribu kumbembeleza akataa aende nitamwachilia. Lakini hawezi enda kwa hiyo nyumba ya Ruiru bila mwanaume bila mume wake kuwa karibu. Kwa hivyo hawezi tufukuza. Hawezi tufukuza. Nikidhani hapo umenielewa. Mtazamaji mzee, mimi nilipenda sana ama nilitaka sana Esther kuwepo hapa ndio nipate kujua je tusipo tunaongea mambo mengine yanakwenda kinyume ama asikie kile mume wake Tayson anaongea na kile mke mwenza anaongea hapa. Sasa Esther anarudi saa ngapi? Esther akitoka ni masaa yani huenda anapitia vyama akitoka kliniki anapitia vyama juu ni mtu nimemjaribia saizi anajieza kwa hivyo sijajua labda nitamtafuta kwa simu nimueleze kama tunamhitaji lakini mimi sina nia mbaya bro. Okay, mimi nataka hivi Esther iwapo kama Esther atatoka mapema naomba unipigie simu nataka nije niwakaishe chini nizungumze na nyinyi kuna kitu nataka niulize mbele yenu kuna kitu mafano natamani sana kujua. Hapo ndio nataka nijue. Akija tu nipigie simu nipate kujua. Mimi nitashukuru. Akifika lazima nitakufahamisha. Lakini kuna mahali ulikuuzia mambo na ati nataka mali yake. Bro, nikidhani ukitazama vizuri hapo utaona hiyo title yenyewe ulikataa iko kwa hiyo meza.
naona tumekaa na familia yangu yeye hayuko na iko tu. Umeiona? Kwa hivyo ningekuwa eti labda natafuta hiyo mali. Si tayari tungekuwa tushaenda ama mke wangu angekuwa shatoroka naye. Kwa hivyo hiyo vitu bro usinifikirie vibaya vile. Unaona? Sasa wakati unasema title, hii title by then nilikuwa nataka kuuliza mbona ameamua kuacha title hapo? Tayari ukiona ameiacha anatuamini. Unaona? Anatuamini kumaanisha yani mambo inaweza kuwa mazuri. Na kama kuna kitu itamuingilia venye mnataja shetani yako ndani mwake, kama kuna shetani tena atamuingilia tena atakuja kubeba akuletee. Lakini saizi iko free. Ona alienda asubuhi. Tuko na muda mrefu sana kama kutoroka. Si ni familia tu kidogo, baki mbili na watoto tu. Hizi vitu si lazima niende nazo. Mama Karo, nataka nikuulize. Wewe unapenda mume wako? Nampenda. Kwa sababu unajua venye tulianzana. Tumekosana dini wazazi wangu wamenichapa. Niju nilitoka shule nikakuja tukaanza kukaa na yeye. Na tumepata watoto wetu wawili. Kwa hivyo mimi nampenda. So do you mean umewahi kosana na wazazi sababu ya Tayson? Naam. Nilikuwa nakuja kumalizia shule hapo mwisho tukapatana na Tayson. Mapenzi yetu ikaanzia hapo. Lakini sasa wazazi wangu wako wanataka hayo mambo. Kwa hivyo venye nilikuwa nampenda tu nikaona nikatoka kwetu nikakuja tukaanza kukaa na yeye. Mtazamaji mzee, mimi nataka ningoje Esa afike, Tayson ananipigia simu nije hapa. Kuna mambo fulani nilikuwa nataka niweke sawa sababu nina safari mbele yangu. Huu msimu wa Christmas nataka at least nijimwemwe nifike kule nyumbani pia nitembele na wazazi. Wazazi wananihitaji wapate kuniona. At least wanipe baraka zao alafu pia nami nikae kama mtu. Licha huu msimu na mambo mengi pia nitakuwa najitahidi kadri ya uwezo wangu na waletea story mingi kibao sana. Hata kama ni kama nitakuwa nyumbani sitakosa kusisitiza na kutilia mkazo wa kuwekea video safi safi na vitu vyenye zinajiri. Hata kule kwetu maybe kuna vitu vingi vinajiri sana. Lakini hapa kwanza nataka Esther kuje. Kabla niseme nafunga safari na kwenda nyumbani, kuna mambo fulani nafaa kuyaweka sawa. Umekuwa nami msimulizi wako na Hodha Rubani Kibwe Mazuri. Show imekuwa danga danga mtaani, zidi kutune in. Kuna maandishi mekundu yako pale chini, nenda subscribe. Uwe wa kwanza kuendelea kupata updates. Kama kawa sina la ziada, hadi next time.